tuna leseni A na leseni B. Ziko ngapi? Leseni A inatolewa umbrella, huulizwi hivyo vitu vingine vingine. Leseni B ambayo ndo mnaihitaji nyinyi kwa sababu unaenda kukata pale wapi? Jiji, pale almashauri ya mji, pale almashauri ya wilaya, ndo wanakuunganishia na vitu vingine ambavyo wanataka uwarahisishie kazi yao. Sawa? Wanataka uwarahisishie kazi yao. Sasa sisi wenye mamlaka, mchakato tuliouanzisha ni huu. Kwa sababu hili mheshimiwa mkuu wa mkoa, kulikuwa na shida pia kwenye hizi leseni B. Mhm. Tunajua kuna kama pato wanakapata, lakini nikiwa na hasa imekuja kwenye mazao ya kilimo. Nikiwa na leseni kwenye kilimo na kwenye misitu, nikiwa na leseni niliyokata bahi, napeleka mzigo wangu Chamwino, nikipita Dodoma jiji wananikamata. Wanataka niwe na leseni ya jiji. Nikitoka hapa nikipita pale Chamwino wananikamata. Wanataka niwe na leseni ya Chamwino. Sasa huu ni usumbufu, hatumsaidii mheshimiwa rais. Usumbufu. Anapigiwa simu niko huku, sasa mimi natakiwa kuwa na leseni 10. Sasa mtu akisha akitoka Kagera mpaka aje afike Dodoma shatakuwa na leseni. Kwa hiyo ndugu zangu, tulichokiamua, tulioaminiwa na tuliopewa hii dhamana ya viwanda na biashara, tunataka tuambie hawa ndugu zetu wa TAMISEMI, e bwana, kazi tuliyotaka muifanye sasa tutafanya wenyewe. Kwa hiyo tutakuwa na leseni. Unaingia kwenye simu yako, unaingia kwenye kompyuta yako, unaomba leseni BRELA, unapata leseni ya biashara moja itakayokuwezesha kufanya biashara nchi nzima. Najua kuna watu tunaenda kuwagusa, hii kwa sababu ni wachache, 185 tu hawa watupi shida. Tukigusa 185 tukapoza milioni 60 na kitu, si sawa tu? Sawa kabisa. Kwa hicho tunakwenda kukifanya, na naamini kamati yetu ya bunge mtatuunga mkono ili tuwasaidie Watanzania, ili dhamira ya mheshimiwa rais wetu iweze kufika ya kurahisisha mazingira ya biashara na uwekezaji ndani ya taifa letu. Nilikuwa napewa mfano mmoja, mtu akiondoka na parachichi zake pale Njombe, mheshimiwa mkuu wa mkoa, mpaka aje afikishe KIA kwenye cold room, ameshakamatwa mara 48. Na hizi mara 48 zote anatakiwa atoe kitu kidogo ili apite. Sasa tunataka tukaondokane na hako kamlango ambako kalitengenezwa, kalikuwa na dhamira nzuri, ni kwa sababu ilikuwa huwezi kwenda Dar es Salaam kupata leseni ukiwa umetoka kule kwetu Kondoa. Lakini sasa hivi ukiwa Kondoa, ukiwa Bahi, ukiwa Chamwino, ukiwa Chemba, unaweza kuingia kwenye simu yako ukaomba leseni na msajili akakuona na akakupa leseni yako ndani ya siku hii.